hii style na wenyewe inatokana na nyimbo ambayo tunaenda kuimba pia kwa kombo. So nimeshauriana pia na wenzangu tukajua kitu kama hicho pia kinapendezesha muonekano. Kama unavyoona group letu kuna mmoja anafuga nywele ile ya dread na mwingine tayari ni naye pia ni dread hivyo. So wow, sijui watakachofanya na isi watanyosha tu ataosha mambo yaende poa. Kweli Azizi Barbershop umepokelewa vizuri. Upokelewa kwanza sijategemea nitakuta dada huko. Yaani kama vile wananiongezea nguvu ya kushinda. Style na nyoa siwezi nikasema kwamba nyimbo imenipeleka nyoa hivi, hapana. Wimbo hujanileta huku, ila ni mimi huwa nanyoa hivi. Mbali na hivyo, ngoma yenyewe inaendana na jinsi ambavyo huwa nanyoa, kwa vimeambatana wanasema wenyewe. Yani napata huduma safi. Na nje na hivyo team ni kubwa, Aziz Barbershop. Kifika unanyolewa kwa wakati. Nimependa na natumai nitang'aa sana kwenye show na wanisubirie sana, nitakuja kuwapa vitu vya hatari nikiwa nimechangiwa na huduma ya Azizi Barbershop.